Kweli kumtumikia Mungu vizuri isipokuwa tatizo lake moja tu labda. Sasa hivi ameanza kujisikia. Sasa amefanya video. Ana lolote ile mkwambia hivi anaringa. Alafu na nyimbo zake zenyewe. Anasema amekata jamani anaringa anaringa. Ana lolote. Nyimbo zina upako. Sana. Mimi nabarikiwa. Hicho kumbaje atakuwa yeye. Ah, kama hata sijaje nibariki bado. Ah, kama mwenzangu kwenye ukweli tuambiane. Sio huyu hapo. Bene. Jamani. Mbali jamani rafiki yangu. Na siku nyingi lakini nimefurahi kwa wewe tena. Recho. Ni wewe dadangu za uzima. Hongera jamani unaimba dada. Asante asante na shukrani. Mungu aendelee kwenye huduma yako. Namshukuru Mungu kwa kuwa unajitahidi jamani. Asante. Nimesikia umefanya video ya nyimbo yako mpya hii. Ndio, nimefanya nyingine mpya. Hii album yako mpya inaitwaje album yako? Nasema nimebaki salama. Ah, kweli umebaki salama jamani. Mungu akubariki sana. Asante. Unajitahidi sana. Asante. Ndio, ndio tuko tunasema hapa kwamba Mungu kweli anainua huduma yako kwa kweli. Ndio wewe. Hata na hivyo ninajiandaa sasa hivi. Na hapa nimepita nimeshukuru kuwaona. Ndio. Kuna mahali ninaenda namshukuru Mungu amenipa kibali hata ninapoenda napata kibali. Oh. Namshukuru Mungu katika hiyo. Amina jamani. Mungu awabariki nitafurahi kuwaona tena. Amina jamani na Mungu awabariki. Amen. Haya ubarikiwe. Haya. Lakini kweli hata mimi kweli naona.